Ikiwa mikono yako na miguu yako inawaka moto, kana kwamba unachomwa na misumari na sindano nyingi kwa wakati mmoja, na kuomba usimamishe kila kitu unachofanya sasa hivi na unisikilize kwa makini sana. Dawa unazomeza kila siku huenda ndizo zinazoharibu mishipa yako ya fahamu. Ndiyo, umesikia sawa kabisa. Yale ninayotaka kukushirikisha leo yamemsaidia mgonjwa wangu mwenye umri wa miaka 71 kutembea tena bila maumivu ndani ya wiki 2 tu. Na alitumia kitu ambacho unaweza kukipata kwenye duka la dawa baridi au famasia yoyote mtaani kwako, kwa gharama ya chini ya shilingi 10,000 tu. Lakini kabla sijaendelea kufichua siri hii nzito, nataka uchukue hatua muhimu sasa hivi. Nenda kwenye maelezo chini ya video hii, utaona kiungo, yaani link. Bofya hiyo link sasa hivi na ujiandikishe kwa ajili ya ushauri wa kimatibabu wa bure kabisa. Ndiyo, ni ushauri wa bure utakaokupa mwongozo sahihi. Usisubiri maumivu ya kuzidi, bonyeza link iliyo chini ya video hii ili upate ushauri utakaobadilisha na kuokoa maisha yako leo. Ili tuweze kuendelea kujifunza na kupeana mbinu hizi muhimu za kiafya, tafadhali bonyeza kitufe cha like na ujiunge na chaneli hii kwa kubonyeza subscribe. Hii itakusaidia kupata video zangu zote mpya kila ninapoziweka. Na narudia tena, usisahau kubofya link kwenye maelezo chini kupata ushauri wako wa bure. Sasa huje, itakuwaje nikikuambia kuwa siri ya maumivu yako makali inajificha kwenye chapati, maandazi na mikate unayokula kila asubuhi kunywea chai? Mambo ni mazito na unapaswa kuelewa nini kinaendelea ndani ya mwili wako. Mimi ni daktari wako, mtaalamu mwenye uzoefu wa miaka mingi wa kutibu magonjwa na changamoto za afya kwa watu wazima. Leo nataka kukuambia kuhusu upungufu wa vitamini ambao unasahaulika zaidi, upungufu ambao ndio chanzo kikuu cha maumivu ya mishipa ya fahamu kwa watu wenye umri wa zaidi ya miaka 60. Na hili ndilo jambo la kushtua zaidi, madaktari wengi, kwa kutokujua, wanapendekeza aina isiyo sahihi ya vitamini hii. Ndiyo maana maumivu yako ya mishipa ya fahamu hayapungui. Hayapungui hata ukipewa dawa gani za maumivu. Hebu fikiria jambo hili kwa makini. Mishipa yako ya fahamu ni kama nyaya za umeme zinazosambaa ndani ya mwili wako mzima. Nyaya za umeme nyumbani kwako zinahitaji mpira wa plastiki kuzilinda ili zisipige shoti, sivyo? Mishipa yako pia inahitaji mlinzi. Mlinzi huyu muhimu sana anaitwa mailini. Ni shela inayoifunika mishipa yako. Bila shela hii ya mailini kuwa na afya hii, mishipa yako inaanza kupiga shoti na kutuma taarifa potofu kwenye ubongo. Hapo ndipo unapata hisia za kuwaka moto, kufa ganzi na maumivu yanayochoma kama kisu. Ubongo wako unaambiwa miguu inawaka moto, kumbe hakuna moto wowote. Je, umewahi kupewa dawa za maumivu na madaktari, ukameza kwa miezi na miezi, lakini bado miguu yako inawaka moto usiku kucha? Tuambie kwenye maoni hapa chini. Niandikie uzoefu wako sasa hivi, tujadili kama watu wenye uelewa. Nataka kusoma hadithi yako na kuelewa mapito yako. Sasa kuna vitamini moja ya kundi la B ambayo ni muhimu sana kwa kulinda mishipa hii. Inaitwa folate. Lakini hapa ndipo mambo yanapokuwa magumu, na hapa ndipo watu wengi wazima wanapodanganywa na kupoteza pesa zao. Unapoenda dukani au kwenye famasia, virutubisho vingi vya vitamini vina kitu kinachoitwa asidi ya foliki. Asidi ya foliki inasikika kama ni sawa na folate, sivyo? Lakini sio kitu kimoja hata kidogo. Asidi ya foliki ni toleo lililotengenezwa na binadamu maabara, ni feki. Na tatizo ni hili, utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa takriban 40% ya watu wenye umri wa zaidi ya miaka 60 hawawezi kubadilisha hii asidi ya foliki kuwa katika muundo hai ambao mwili unauhitaji kuponya mishipa. Ni kama kujaribu kutumia ufunguo ambao unakaribia kutoshea kwenye kitasa cha mlango wako, lakini haufungui mlango huo. Mwili wako unahangaika kusaga dawa hiyo, wakati huo huo mishipa yako ya fahamu inakufa njaa kwa kukosa kirutubisho sahihi. Hebu fikiria kuhusu maisha yako ya baadaye.
Ikiwa hutachukua hatua sasa hivi kurekebisha kosa hili, fikiria jinsi maumivu haya yatakavyokuwa miaka 2 au 3 ijayo. Fikiria jinsi ambavyo hutaweza hata kutembea kwenda msikitini au kanisani, hutaweza kucheza na wajukuu zako uani, utashindwa hata kwenda sokoni kununua matunda. Lakini ukifuata ushauri huu ninaokupa leo, utakuwa unajijengea maisha yajayo yenye afya na uhuru. Utaweza kutembea tena kwa kujiamini. Utaweza kulala usiku kucha kama mtoto mchanga. Pia hebu tafakari kwa kina kuhusu gharama za kifedha. Gharama. Maumivu haya yakizidi na kuwa sugu, utajikuta unatumia mamilioni ya shilingi kununua dawa za maumivu ambazo zinaharibu figo na maini yako tu. Utatumia pesa nyingi sana kukodi bajaji, bodaboda au taksi kwenda kwenye hospitali kubwa za rufaa kila mara. Utalazimika kuwasumbua watoto wako ambao tayari wana majukumu magumu, wakupe pesa za matibabu kila kukicha. Kwa nini uwe mzigo kwa familia yako ilhali suluhisho ni rahisi sana na linagharimu kiasi kidogo sana cha pesa? Kinga ni bora kuliko tiba. Na kurekebisha hili sasa kutakuokoa na umaskini wa kutumia akiba yako yote ya uzeeni kwenye maduka ya dawa. Labda unameza kidonge cha asidi ya foliki kila siku ukifikiri unafanya jambo sahihi kwa afya yako. Lakini mwili wako umefungwa na hauwezi kufungua faida hizo. Na kinachokera zaidi ni nini unajua? Viwanda vya vyakula vimekuwa vikiongeza hii asidi ya foliki feki kwenye unga wa ngano, mikate ya viwandani, tambi na vyakula vingine vya nafaka unavyokula kila siku. Ipo kila mahali. Unaweza kuwa unapata asidi ya foliki nyingi sana kwenye lishe yako ya chapati na maandazi unayokula na chai ya rangi, lakini ikiwa mwili wako hauwezi kuibadilisha, unazidi kupungukiwa na folate hai unayohitaji. Ni kama kujaza gari lako mafuta ya taa badala ya petroli safi, halafu unashangaa kwa nini injini inazimika barabarani. Hebu nikupe mfano halisi wa mgonjwa wangu, tumuite Bibi Mariamu. Hadithi yake inafanana sana na kile unachokipitia sasa. Bibi Mariamu ana umri wa miaka 71. Alikuja ofisini kwangu akitokea mkoani, akiwa hawezi hata kutembea vizuri. Alielezea miguu yake kama inatembea kwenye makaa ya moto yaliyotumika kuchomea mahindi, huku imefunikwa na misumari mikali. Hakupata usingizi usiku kwa sababu miguu iliwaka moto mkali sana, na kila alipokaribia kupata lepe la usingizi, hisia za ganzi na shoti zilimshtua na kumwamsha kwa nguvu. Alikuwa amechoka sana mwili na roho, alikuwa na hasira za haraka na alikuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Alikuwa ameenda kwa madaktari 3 tofauti kwenye hospitali kubwa. Wote walimpima damu na kusema majibu yake yako vizuri tu, hawakuona shida. Walimpa vidonge vikubwa vya dawa za maumivu vilivyomfanya awe mzembe na kusinzia mchana kutwa, lakini dawa hizo hazikugusa maumivu ya neva hata kidogo. Daktari mmoja hata alimwambia eti hilo ni tatizo la uzee na itabidi tu ajifunze kuishi na maumivu hayo mpaka mwisho wa maisha yake. Je, unaweza kufikiria kuambiwa na mtaalamu kuwa maumivu yako ya kudumu ni jambo unalopaswa kukubaliana nalo tu na kuteseka? Je, madaktari wamewahi kukuambia kuwa maumivu yako ni kwa sababu ya uzee tu na huna budi kuvumilia? Je, umewahi kujisikia umekata tamaa kabisa? Tuambie kwenye maoni chini, nataka kusikia uzoefu wako. Usikae kimya kwa sababu tuko hapa kusaidiana. Bibi Mariamu alikataa kukubaliana na uongo huo. Hakukubali kuwa maumivu ni sehemu ya uzee wake. Na hapo ndipo aliponitafuta mimi. Nilipotazama chupa yake ya dawa aliyokuwa anameza, hapo ndipo tatizo kubwa lilipokuwa. Asidi ya foliki feki. Alikuwa akinywa kwa uaminifu mkubwa kwa miaka 2 mfululizo kwa sababu daktari wake wa zamani alimwambia ni nzuri kwa moyo wake. Ndiyo, ni nzuri kwa moyo ikiwa mwili wako unaweza kuitumia. Lakini mwili wa Mariamu ulishindwa kabisa kuitumia.
Nilimbadilishia dawa haraka sana na kumpa kirutubisho kinachoitwa methylfolate. Huu ndio muundo hai na asilia ambao mwili wako unaweza kuutumia mara moja. Hakuna ubadilishaji wowote unaohitajika kwenye ini. Ni kama kumpa mwili ufunguo unaofungua kitasa cha mlango bila kukwama. Ndani ya wiki moja tu. Alipiga simu ofisini kwangu akiwa anatoa machozi ya furaha. Alisema ilikuwa ni mara ya kwanza ndani ya miaka 3 alihisi matumaini ya kupona. Kufikia wiki ya pili alikuwa anatembea bila kulegea wala kuchechemea. Aliweza kusimama jikoni na kupika chakula chake bila kulazimika kuvuta kigoda na kukaa chini kila baada ya dakika 5 kwa sababu ya maumivu. Kufikia wiki ya 3 alikuwa analala usiku kucha bila kusumbuliwa na shoti za miguuni. Aliniambia aliamka asubuhi moja na kugundua alikuwa amesahau kabisa kama aliwahi kuwa na maumivu ya neva. Hivyo ndivyo alivyopata nafuu kubwa. Na aliporudi ofisini kwangu baada ya mwezi mmoja kwa uchunguzi zaidi, alionekana kama mtu mwingine kabisa. Macho yake yalikuwa na nuru, uso wake ulikuwa na tabasamu tele. Hakutembea tu vizuri, bali tabia yake yote ilikuwa imechangamka. Aliniambia alikuwa amerudi kwenye bustani yake kulima mchicha, kitu ambacho alikiacha kwa sababu ya maumivu yasiyovumilika. Aliweza kukaa sakafuni na kucheza na wajukuu zake kwa furaha. Na yote haya yalitokea kwa sababu tu tuliupa mwili wake muundo sahihi wa vitamini moja tu nyepesi. Kumbuka kusubscribe. Bonyeza kitufe cha subscribe sasa hivi tuendelee kujenga jumuiya ya watu wazima wenye afya na akili timamu wanaojali miili yao. Na tafadhali kumbuka kubofya link kwenye maelezo kupata ushauri wako wa bure kabisa. Sasa, kwa nini hii methylfolate inafanya kazi haraka hivi? Kuelewa sayansi nyuma yake kutakusaidia wewe kuelewa kwa nini unapaswa kubadilika. Mwili wako unatumia folate kutengeneza kitu maalum mwilini. Usijali sana kukumbuka majina magumu ya kisayansi. Unachohitaji kujua kwa lugha rahisi ni kwamba kemikali inayotengenezwa inahusika katika michakato zaidi ya 200 mwilini mwako kila sekunde. Mojawapo ya kazi muhimu zaidi ya kemikali hiyo ni kujenga na kukarabati ile shela ya mailini kwenye mishipa yako ya fahamu niliyokuambia awali. Unapokuwa huna folate hai ya kutosha mwilini, huwezi kutengeneza kemikali hiyo ya ukarabati. Unapokosa vifaa vya ukarabati, huwezi kurekebisha mishipa yako inayozeeka na kuharibika. Huwezi kukarabati mishipa, matokeo yake ni maumivu makali. Ni mfululizo wa matatizo unaoleta maafa. Lakini unapoupa mwili methylfolate hai badala ya ile feki, unaruka hatua zote za ubadilishaji, mwili unaanza ukarabati wa nyaya zako mara moja. Ndiyo maana watu huona matokeo ya haraka sana. Na hili ni jambo ambalo madaktari wengi, kwa mapungufu yao, hawatakuambia. Zile dawa za maumivu unazonunua kwenye famasia kila siku, dawa unazomeza mfululizo, hata zile dawa kali za neva zinazoandikwa na madaktari bingwa. Dawa hizo zinaficha tu dalili. Hazirekebishi tatizo la msingi hata kidogo. Ni sawa na kuweka kipande cha gundi nyeusi kufunika taa nyekundu ya onyo kwenye gari lako inayokuambia injini imeishiwa maji, badala ya kufungua boneti na kuweka maji kwenye injini yenyewe. Dawa za maumivu zinafunika taa, lakini injini yako inazidi kuungua. Methylfolate inashughulikia mzizi wa tatizo. Inaupa mwili wako matofali na saruji inayohitaji ili kurekebisha uharibifu wa mishipa. Ndiyo maana matokeo yake yanadumu na hukupi madhara ya pembeni. Sasa nisikilize kwa makini sana. Hizi hapa ni dalili tatu muhimu zinazoonyesha wazi kuwa maumivu yako ya neva yanasababishwa na upungufu wa folate. Ikiwa una dalili hizi, lazima uchukue hatua leo. Sikiliza vizuri. Dalili ya kwanza, maumivu yako ya neva yanakuwa makali na mabaya zaidi wakati wa usiku. Ikiwa unajikuta umelala kitandani na miguu au mikono yako inaanza kuwaka moto au kufa ganzi kwa nguvu zaidi ukilinganisha na mchana, hiyo ni dalili wazi kabisa ya upungufu huu unaoathiri mishipa yako.
Kwa nini hii inatokea zaidi usiku? Wakati wa mchana unatembea, unazunguka, unafanya kazi za mikono, ubongo wako umejikita kwenye mambo mengine mengi. Lakini usiku, unapolala kimya na kujaribu kupumzika, hapo ndipo ubongo unapotulia na kuhisi vizuri zile shoti na hitilafu za mishipa. Wagonjwa wangu wengi wanasimulia stori inayofanana. Wanasema wanahangaika usiku kucha, wanatoa miguu nje ya shuka ili kupata upepo, wanaweka miguu kwenye beseni la maji ya baridi, wanageuka huku na kule kitandani, lakini wapi? Hakuna kinachosaidia. Wanakosa usingizi na kuamka wakiwa wamechoka sana. Ikiwa maelezo haya yanasikika kama maisha yako ya kila usiku, basi upungufu wa folate unachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye mateso yako. Dalili ya pili, umekuwa ukimeza virutubisho vya vitamini vyenye asidi ya foliki au kula vyakula vilivyoongezwa virutubisho kama mikate na unga wa ngano wa viwandani, lakini dalili zako hazijaboreka au zimekuwa mbaya zaidi jinsi siku zinavyoenda. Kumbuka niliyosema, ikiwa mwili wako, kutokana na umri wako, hauwezi kubadilisha asidi ya foliki vizuri, unajaza mwili wako na uchafu ambao hauwezi kutumika. Na kinachotisha zaidi ni hiki, utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa viwango vya juu vya asidi ya foliki feki kwenye damu yako vinaweza kuziba vipokezi na milango ambayo folate hai asilia inahitaji kuitumia ili kuingia kwenye seli. Ni sawa na kuwa na maegesho ya magari yaliyojaa magari mabovu yasiyofanya kazi. Hata gari nzima la wagonjwa likija kuokoa watu, halina pa kuegesha kwa sababu nafasi zote zimezibwa na yale mabovu. Unaziba vipokezi vya mwili wako na ile asidi feki na kuzuia uponyaji. Ndiyo maana wazee wengine wanazidi kujisikia vibaya na kulegea wanapoanza kunywa virutubisho visivyo sahihi. Wanadhani wanafanya jambo jema, kumbe wanaharibu zaidi. Dalili ya tatu, una umri wa zaidi ya miaka 60 na una dalili nyingine zinazoambatana na maumivu haya, kama vile uchovu uliokithiri unaokufanya ushindwe kuinuka asubuhi, akili kuwa nzito au kusahau sana mambo, au mabadiliko makubwa ya hisia na kukasirika haraka. Upungufu wa folate hauathiri tu mishipa yako ya fahamu ya miguu na mikono, hapana. Unaathiri nguvu zako za mwili, ufahamu wako wa kiakili na furaha yako kwa ujumla. Folate inahitajika sana kutengeneza kemikali za ubongo zinazokupa furaha, hamasa na nguvu za kuishi. Unapokosa folate, mwili huwezi kutengeneza homoni ya furaha ya kutosha. Huwezi kutengeneza kemikali zinazokufanya uwe na mtazamo chanya. Wagonjwa wangu wengi wazima walianza kudhani labda wana ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu unaotokana na uzee. Wanasahau majina ya marafiki zao wa muda mrefu, wanasahau kwa nini wameingia jikoni au chumbani. Lakini walipoanza kutumia methylfolate hai, akili zao zilichangamka na kuwa nyepesi tena. Kumbukumbu ilirudi vizuri. Furaha ilirudi kwenye nyuso zao. Na maumivu ya neva yakatoweka kabisa kama upepo. Zote hizi zilikuwa ni vipande vya fumbo moja linaloelekeza kwenye upungufu wa folate. Ikiwa una hata moja tu ya dalili hizi nilizozitaja, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kubadilisha tu kutoka asidi ya foliki kwenda methylfolate kutakupa nafuu kubwa ambayo hujawahi kuiona kwa miaka mingi. Ikiwa una dalili zote tatu, basi nina uhakika wa 90% kwamba hiki ndicho kinachokusumbua. Na jambo zuri zaidi linalotia moyo ni kwamba kujaribu nadharia hii kunagharimu chini ya shilingi 10,000 kwenye duka la dawa na kuchukua wiki 2 tu za wakati wako. Ndiyo. Hakuna vipimo vya hospitali vya mamilioni ya shilingi. Hakuna upasuaji wa hatari unaoweza kupoteza maisha yako. Ni kirutubisho salama, rahisi na cha bei nafuu sana kinachoweza kuboresha sana ubora wa maisha yako. Sasa unaweza kujiuliza, unapaswa kumeza kiasi gani cha hii methylfolate? Na je, kuna madhara yoyote mabaya kwenye mwili wako? Nitakujibu maswali yote mawili sasa hivi. Utafiti unaonyesha kwa afya ya mishipa ya fahamu, unahitaji kirutubisho chenye methylfolate, ninarudia tena, sio asidi ya foliki.
Dozi ya matibabu iliyothibitishwa kwa maumivu ya neva kawaida ni kati ya mikrogramu 800 hadi 1000 kwa siku moja. Baadhi ya tafiti zimetumia dozi kubwa zaidi, lakini nakushauri uanze na dozi hii ya kawaida uone jinsi mwili wako unavyopokea kwa furaha. Je, ni salama? Methylfolate ni salama kupita kiasi. Ni vitamini inayoyeyuka kwenye maji. Hii inamaanisha nini? Ina maana mwili wako hutoa kiasi chochote cha ziada ambacho haukihitaji kupitia mkojo wako kila unapokwenda msalani. Huwezi kunywa dozi kupita kiasi na kujidhuru kama ilivyo kwa baadhi ya dawa za kizungu. Mwili wako ni mwerevu sana kwa asili yake, unachukua kile unachohitaji kukarabati mishipa na kutupa mabaki nje salama salimini. Lakini jambo hili ni muhimu sana kulizingatia. Unahitaji kutumia kirutubisho hiki mfululizo kila siku kwa angalau wiki 2 kabla ya kuanza kuona matokeo makubwa. Mishipa yako iliyoharibika kwa miaka haiwezi kupona usiku mmoja tu. Fikiria ni kama kumwagilia mmea uliokauka na kunyauka kwa muda mrefu kutokana na jua kali. Huwezi kumwagilia maji mara moja leo asubuhi na kutarajia utoe maua na matunda ifikapo jioni. Unahitaji kuupa mmea huo maji kila siku kwa mfululizo. Vivyo hivyo kwa mishipa yako. Ninawashauri wagonjwa wangu wachukulie hili kama zoezi la majaribio la siku 14. Kuwa na nidhamu ya kumeza methylfolate kila siku kwa siku 14. Usiruke hata siku moja. Meza pamoja na chakula, labda asubuhi wakati wa kifungua kinywa ili isahaulike. Na uweke daftari dogo pembeni yako. Kila siku andika na tathmini maumivu yako kwenye kipimo cha 1 hadi 10. Andika ulilalaje usiku huo. Watu wengi huanza kuona mabadiliko madogo kuanzia siku ya 5 au ya 6. Labda lile joto na kuwaka moto kwa miguu hakuko makali sana kama zamani. Labda sasa unalala saa zima la ziada kabla ganzi haijakuamsha. Kufikia siku ya 10 hadi ya 14, wengi wanaona nafuu kubwa inayowashangaza sana. Na kufikia wiki ya 4, maumivu hupungua kwa 60 hadi 80%. Hiki si kidonge cha miujiza cha wachawi, bali ni sayansi ya kuupa mwili wako lishe sahihi uliokuwa ukililia kwa miaka mingi bila kupata majibu. Hivyo basi, hivi ndivyo ninavyotaka ufanye leo ukimaliza tu kusikiliza. Nenda kwenye famasia au duka la dawa baridi lolote kubwa la karibu nawe mtaani kwako. Angalia chupa za virutubisho vya vitamini B Complete. Geuza chupa nyuma na usome viungo vyake kwa makini sana kama mtaalamu. Ikiandikwa asidi ya foliki, irudishe mara moja kwenye rafu yao. Tafuta chupa iliyoandikwa wazi methylfolate au methylfolate. Hayo ndiyo majina ya ule muundo hai ninaokueleza. Nunua na uanze kuitumia leo hii. Hakuna sababu ya kuteseka tena na maumivu yanayozuilika kirahisi hivi. Kumbuka, wewe unastahili kuishi maisha yako yaliyobaki bila maumivu. Unastahili kufurahia uzee wako ukiwa na nguvu, furaha na amani ya akili. Usikubali kuambiwa maumivu ni sehemu ya uzee wako. Sasa, kabla sijamaliza kabisa, narudia tena wito wangu muhimu kwako. Nenda kwenye maelezo chini ya video hii. Kuna kiungo, yaani link hii, ambayo itakupeleka moja kwa moja kupata ushauri wa kimatibabu wa bure kabisa. Ndiyo, ushauri wa bure ambao unaweza kuwa jibu kuu ambalo umekuwa ukilitafuta kwa miaka yote hii. Bofya link hiyo sasa hivi, jiandikishe haraka na uanze safari yako ya kupona na kurudisha tabasamu lako. Usikubali kuteseka kimya kimya kitandani ukiwaza. Bofya link chini kwenye maelezo sasa, na nikutakie afya njema na maisha marefu yenye amani tele.